Kwa majina naitwa Lucy Msanga, mtaalamu wa mifugo kutoka Thrishoolexim Limited. Thrishoolexim Limited ni kampuni inayojihusisha na usambazaji na uuzaji wa virutubisho mbalimbali kwenye tasnia ya mifugo. Tunapatikana Ubungo External opposite na Mabibo Hostel ambayo iko ndani ya manispaa ya Ubungo kama makao makuu. Kampuni hii imeanzishwa mwaka 2012 ikiwa na lengo la kuboresha ufugaji, kuwaondolea wafugaji kufuga kimazoea na kuwapeleka kufuga kitaalamu ili waweze kupata tija zaidi. Tuna vitu vingi ambavyo Thrishool tunadili navyo. Tunajivunia kampuni yetu kwa kuwa tunatoa huduma bora kwa watu wote kwa wakati. Tuna wataalamu wengi waliobobea katika tasnia hii, madaktari wa vets, wa paravets na animal scientists wa kutosha tu. Lengo kubwa ni kutoa elimu bora na kuwafikia watu wengi kwa wakati ili wafugaji tuweze kufuga kwa tija. Na lengo la Thrishoolexim Limited kuanzishwa kwa usambazaji huo wa vitu mbalimbali katika tasnia hii, lengo ni kutoa elimu mbalimbali na kuwaondolea wafugaji ule ufugaji wa mazoea, kuwapeleka ufugaji wa kitaalamu ili waweze kufuga kwa tija zaidi. Na kwa kujihusisha na makampuni mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania, Thrishoolexim Limited ina vitu vingi sana ambavyo tuko navyo, ikiwemo virutubisho ambavyo tunaita feed additives kwa kitaalamu, ambavyo hivi ni nyongeza kwa wale watengeneza vyakula vya mifugo wote. Tunawauzia vitu hivi venye ubora kiwango cha juu sana na ni vya kipekee virutubisho hivyo. Lengo ni kuweka ubora mzuri wa chakula ili kukidhi mahitaji ya mnyama husika, aweze kukua vizuri na kuzalisha vizuri, ndipo mtengeneza chakula atapata ile faida yake vizuri. Lakini pia tukaja na virutubisho vinavyoyeyuka kwenye maji ambavyo kwa kitaalamu tunaita water soluble supplements. Hivyo ni moja kwa moja kwa wafugaji. Tukaona watengeneza vyakula wametengeneza vyakula vizuri kabisa, lakini wafugaji watapata vipi faida yao ikiwa watalisha zaidi hivyo chakula bila kupata faida nzuri? Tukasema tuwaletee hivyo vinavyoyeyuka kwenye maji virutubisho ambavyo viko katika nyanja tofauti tofauti. Lengo kubwa ni kukidhi mahitaji ya mnyama husika kwa wakati. Sasa mfugaji anatakiwa aweke mazingira rafiki ya kuondoa gharama za madawa, lakini pia kupunguza idadi ya mifuko ya kulisha ili apate faida yake. Kwa kutumia water soluble supplements inawezekana kabisa. Atadhibiti magonjwa, lakini pia atadhibiti ulishaji wa chakula kingi bila kupata faida ambayo anaitarajia. Lakini pia ni wauzaji na wasambazaji wa chanjo zote muhimu kwa kuku na wanyama wakubwa. Lakini pia tuna vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuku, cage kwa ajili ya kuku wa mayai. Sisi ni wafungaji mahiri wa cage. Ninajivunia Thrishoolexim Limited. Naweza nikasema duniani ni wafungaji wazuri sana wa cage za kuku wa mayai. Kwa wafugaji wakubwa wote Tanzania ambao mnawafahamu, wamechagua cage za Thrishoolexim Limited kwa sababu zimekidhi viwango na ubora. Hazipati kutu kwa wakati, na ukiangalia box size iko vizuri. Viwango vyote ambavyo unajua hii ni cage nzuri na ni bora, Thrishoolexim Limited unapata hiyo cage. Lakini pia tuna nipple flow water system ambao ni mfumo wa maji kwa kuku wa nyama. Hii inawarahisishia sana na watu wengi wanafurahia sana na kujivunia Thrishool kama kituo bora kwa ajili ya huduma hizo. Lakini tuna vifaa vya kunyweshea maji, vya kubebea kuku na vifaa vingi kwenye hiyo tasnia. Kikubwa usikiapo Thrishoolexim Limited, karibu ujionee, karibu utasikia vitu vingi na kuona vitu vingi, utaboresha ufugaji wako. Kufuatia hii kuku Tanzania Poultry Show ambayo itafanyika tarehe 14 na tarehe 15 mwezi wa 10 Ubungo Plaza, sisi kama moja wa sponsor tunakukaribisha sana wewe mfugaji, wewe mtengeneza chakula, wewe ambaye una ndoto za kufuga katika maisha yako. Njoo ukutane na Thrishoolexim Limited. Timu nzima itakuwa hapo, imejikita na vitu vyote. Utaalamu wote utaupata hapo. Utapata kujionea bidhaa mbalimbali ambayo umewahi kusikia au hujawahi kusikia, lakini utapata kuona, na kwa ubobezi wa wataalamu hao bila shaka utaelewa na utafurahia ufugaji huo. Karibu sana Thrishoolexim Limited. Tunatoa huduma zetu kwa wakati kabisa, usisite. Popote ulipo sisi tunakufikia kwa wakati. Karibu sana na asante.
Habari, kwa majina naitwa Domitila Faustine Melita, ni mdau wa mifugo na kutoka Thri wakitusupport kwa namna moja au nyingine, na wamekuwa wakituhudumia vizuri. Wamekuwa wakitupatia liquid supplements ambazo tumekuwa tukiwauzia wateja wetu na zinafanya kazi vizuri. Vile vile tunazitumia kwenye mifugo yetu. Mbali na hiyo, tunapata micro package ambayo tunaitumia kwenye uzalishaji wa chakula, kwa sababu tunazalisha chakula kinachofahamika kama Kibali Animal Feed. Na kutoka Thri tumeweza kujipatia cage ambazo tumefungiwa, na keji zao zinafanya kazi vizuri sana. Wanatuhudumia kwa wakati na huduma yao ni nzuri sana. Kwa majina naitwa Joseph Christopher, mwenyeji wa Mbeya. Ni mhudumu kwenye shamba la Godfrey Kigamboni, kwenye shamba la kuku wa broiler hapa. Hapa tunafurahi kwa kampuni ya uzalishaji wa maji. Wanatusaidia mfumo wa maji, kwa sababu sasa hivi tunapita kazi yani rahisi sana. Mwanzoni tulikuwa tunasumbuka, drinka mabandani zinamwaga maji, mnakuwa mmelowana. Kwa ilikuwa inatupatia changamoto sana. Kuku anapata mafua, typhoid, wanatoka vidonda miguuni. Lakini toka mfumo wa maji wa nipo wa thrishoolexim Limited ulivyokuja, tumepata nafuu. Kuku hawapati mafua. Akipata mafua imetokea labda upepo tu, lakini sasa hivi kama unavyoona banda safi kavu linang'aa. Kwa hiyo inatupea hata sisi tunapata vizuri huko kwenye kampuni yetu, sababu mazingira yanakuwa mazuri masafi, kwa kuku hawapati magonjwa. Hata hivyo kampuni ya thrishoolexim Limited ni nzuri, kwa sababu mnapopata shida wanawasikiliza, mkiwapigia wanawaletea huduma kwa muda mwafaka. Hamsumbuki kuanza kusubiria sijui tuende kwa fundi nini, hapana. Kwa hiyo tunaishukuru hii kampuni ya thrishoolexim Limited kwa kuturahisishia mfumo wa ufugaji. Sasa hivi tunafuga kirahisi zaidi. Tulikuwa tunasumbuka, ukicha asubuhi mtu unawaza nika wash drink, lakini sasa hivi ukiamka unawaza kuweka chakula, mambo yanakuwa fresh na kuku wanakuwa vizuri, wanapata maji kwa wakati mmoja wote. Hii kampuni ya Thri tunashukuru sana, kwa sababu imeturahisishia kazi yetu.